moto katia dem wa moto wacha chali ashike moto eh ushashinda loto yo never ever mtoto niko time yani pronto daktari loliondo yo mchezo weka kanda yuga. Na nikiingia pale kwenye muziki wako unapata kwamba umetoa muziki 9 years ago 7 years unakuja 6 unakuja 4 months 2 months mbona hivyo hapo katikati unafanya nini ni kama huko yani ni kama muziki kwako ni career muziki kwako ni kitu ambacho unafanya maana na uko na hiyo talanta ama vipi nimekuambia tuko na familia na so venye iko sana sana Kenya hata East Africa ni vigumu kufanya tu muziki peke yake bila kushikilia kitu kingine mahali niko na foundation ambayo nasaidia watu so apart from my family niko na watu wengi wananiangalia and so sometimes mu toka kidogo kwa music I naenda regress kidogo nafanya mambo fulani mbili tatu ndio niweze kupata at least something to support the people that expect something from me. Yeah. You're bringing something new ambayo inajulikana kama ulisema I'm a big gang. I'm a big gang. Ai Shampoo, we outside, out, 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 we outside. Hey, unataka kuifanya vipi? Utauzisha wale kina P unit ama ni yako kibinafsi? Music for me is for everyone. Hata mtu wa South Africa, I hope wataweza kufanya ama pigenge. Because it's a new genre na it's a way of fusing rap kwa sababu nimeona hip hop sana imekuwa ikienda chini hip hop rap most artists are not into hip hop and rap unajua sasa hivi kwanza ni haba tu watu wanataka kuimba ku rap hey. I mean so hopefully itakuwa kubwa I'm inviting everyone to try and do the you know to do the style because it's just ama piano na genge kukifuse so, yeah. All right. Na hey, ili swali sio nitaleka vipi. Umekuwa rafiki wa ndani sana wa Naiboi. Jamaa ni ukweli ama ni uongo? Sana ndugu yangu. Ameenda wapi bana? Naiboi yuko tu state tu anafanya mambo yake. Naiboi alikuwa hapa. Mbona watu hawakuwa namuulizia akiwa hapa? So you know how Kenyans are. Amekaa hapa anafanya muziki. And the same thing I said, you know, it reaches a point in time ukifanya music ndio uko na hit songs. But hauna it doesn't translate katika kama kwa hela so Naiboi aliona atoke and the states akafanya mambo yake oh so sasa hivi yuko kwenye states ako America ya hey jamani yeah, man. Atarudi pia alafu tena mboeke mwanze kuuliza tena potato na tuanze kumuulizia tena ndafu yeah but anyway Naiboi is yuko na tunaongeaga so is ako sawa anaendelea vizuri na niko sure that you'll be back at some point. Na ninataka tuzungumzie kidogo muziki wa gospel. Yeah. Maana pale 8 years kuna ngoma ambayo ulitoa ya God. Yeah. Dear God. Ni Frasha tena. Nilikuwa na dai tubonge kiasi. It's been long since nikuchapie. Sasa hivi unapata kwamba gospel artist awana ile ushirikiano ama ile unity kama vile secular unapata kwamba wako hii inakuja kwa maana unapata kwamba we have a lot of shows a lot of concerts za secular artist ambapo unapata kwamba za gospel zinakuanga less sana why does that happen first of all you must kama wewe ni msanii lazima ujue ukiingia katika industry ya gospel unaingia kwa nini that's the number one thing because gospel music has a purpose it's not see secular music at tunaenda ufanye upate shows you get new pesa katika hiyo there is a reason of doing gospel music and the moment you forget that reason ndio maana unaanza ku complain hakuna shows hakuna nini because they are on a different level ya they are on a different wavelength na secular artists so for me kama ni msanii wa gospel artist tunafaa kujijua kwanza muziki naofanya kwa nini naingia hii industry because industry si music peke yake it's a gospel industry kuna mambo mingi sana that are not mambo ya kibinadamu yani yeah alright na tukizungumzia nikikurudisha nyuma kidogo kwa the Aba genge, eh? Ama piano genge. Nimepata. Ama pi genge. Ama pi genge. Ah jamani, ama pi genge. I'm happy. Uh-huh. Alafu genge. I'm happy genge. Ama pi genge. Nimeingiana. Ama pi genge. Is there any chance that you can do a collab with the Wakadinali?
Of course, mi hakuna mtu sifanye, nimekuambia I'm very versatile, you know. Actually, kuna, anyway, inawezekana na inafanyika. Uh-huh. Yeah. Na sasa hivi unapata kwamba kuna wale, these are wasanii ambao wanavuma. Kina maybe let me say Khalighraph Jones. Sijua mbona zafanya mziki na wasanii ambao sasa hivi wanavuma. Kabisa, for me, music kwangu ni, mi sinaga emotions kwa music, it's a business. Mahali popote tunaweza fanya biashara na it makes sense tafanya. Kwe Khalighraph, kwe Wakadinali, kwe nani, triomio, saru, whoever. Wherever there is, tukona chemistry, tunaweza work pamoja. Mnakaa mna vibe, mnaingia na kabisa, tuende kazi mzee. Mm-hmm. Weka, weka, miu weka, weka, weka pesa kwenye banki, kisha na chaka, utadane vutu, mara niko maji, utadane mini tangi, macho nyekundu, nimegeuza garangi. Kitambo na sasa hivi ni time gani unapata kwamba muziki ulikuwa amazing? Yaani unapiga show. Kitambo. Hey jamani. Kitambo. Niguzishe kwanza ile nini? Kwa nini? Frasha. Niguzishe tu. Nikuguzishie nini? Frasha mimgali. Nianza muziki tuna na kitari. Akachikanisha basi tuna na kitari. Tunajua Frasha na kuwaga na kitari. Mtaani mimi ni ordinary. Oh my goodness. Yeah. So tofauti nini imechange? I think kitambo kulikuwa na more corporate involvement in the industry. And the reason, this is my own personal view, and the reason why not, and kama corporates lost it a bit, they moved out, is because also our music changed. Na hatukuwa tunaweza package muziki yetu for corporates to relate with. Because atuwezi amka asubuhi kesho kesho kuta tukwe tunaimba juu ya ngwai ngwati na sijui ni na jaba na you know tuna disassociate industry yetu na where the money is, and that's why we have big songs with artists that have no money in Kenya, mimi mwenyewe included, you know. And if I was to depend on music, I'll be depressed today. But it's for me, nilikaa chini, nikaona hii industry yetu, kuna watu wana benefit na misi mmoja wao, so I have to look for ways to for myself also to benefit from the music. Yeah. Rebas, tukimalizia, tumeona Magix Enga. Yeah. I think unamfuatilianga sana. Magix Enga amekuwa depressed for a while now, maana hizo productions zake ziko zinafanya vyema sana. Yeah. What advice can you give the producers, the artists, pale nje ambao wanafaa kufanya? Yeah, first of all, see, it's not a Magix Enga problem. It's an industry problem. And there are more people that will look depressed. There are more people that will get into that, your situation, because of ukona a big song, ume produce big songs, but the money does not come in. And you're big, you're famous, your song is famous, watu wanakujua, but ukiangalia kwa mfuko wako hauna kitu, you know. So that's what is going to bring depression kwa watu. So first of all, before you get into the music industry, lazima ujue, what is the music business? Are you getting there for showbiz, or are you getting to do the music business? If you're in for the music business, then lazima kuwe na systems zako za kumake money. For example, in music, na kuwaga na 5 pillars za kumake pesa. One is through endorsements from corporates, where most of the money is. Two ni royalties, so kutoka kwa MCSK, Prisk, Camp, and any other ni New Konayo. Three is for sale of online songs, either you downloads, ama unauza physical CDs. Merchandising, whereby unaweza kuwa na kofia, umeandika, kama maboy wangu, Ngwede TV. Ngwede. Yeni ya geni. Ngwede live, ujui Ngwede. If you know, you know. So, merchandising is one of the ways that you can also get nini kutoka. Alafu ya mwisho ni shows. So, Kenya, tume concentrate sana na shows. Kama shows hazikuji, au make do. Because royalties zinaibiwa, na wale wanaziba, wanajijua, na tumepigana nao, na tutazidi kupigana nao. Ukiangalia mambo ya ukitengeneza merchandise, kuna watu wa copy wanakuja wanafanya copy, wanatengeneza nini zao, photocopy, wanauza zao, you know.
So kuna shida mobs kwa kaizi nini zote, but at least if you have your own revenue streams as an artist, hautaingiwa na depression because leo ukosa kwenda show utauza t-shirt. Kesho ukosa kuuza t-shirt umekimbia kwa corporates. Kuna online saizi watu wanafanya vitu mingi online. You know, you can create content kutoka kwa online and make money out of it. So before you get into the industry, try and learn na ujue na ujijue wewe mwenyewe. Yeah, and don't sell your soul. Watu wengi watakuambia, oh, nitakupea hii ukifanya hii. Wewe jijue mwenyewe, who you are, what you want in life. Na kitu kubwa watu usahau ni where they come from. Ukisahau mali umetoka, mtaa yenu, mama yako, baba yako, sister zako, nyanyako. Yani, hao ndio hizo ndio vitu zinakuweka in touch, mtaa yako, mali ulitoka, hizo ndio vitu zinakukeep real. Yeah. All right. Kuna tarajia concert jamani? Concert jamani ya Frasha. Concert inakuja kubwa sana na fanya Genge Festival. Ehe. Yeah man. Nyi ndio the first ones kujua. Genge Festival coming soon, itakuwa in August for wale hawajui. August. Hey, Genge jamani Festival. Jamani yo tunakuja. Umeza kufanya promos ama ndo sasa tunaanza sasa. Mambo iko, mambo ishatengenezwa. Na tunataka, we want to do because nime notice like the concerts that are coming. We Kenyans wanangoja artist atolewe inje ndio tukuje kama wa Kenya, you know. So but this Genge Festival itakuwa ni only for Kenyans. Kenyan music, Kenyan artists. Hakuna msanii wa nje. It's only Genge art. Okay, Genge ni nikisema Genge na maanisha music for the masses. So there's a fuse maybe mtu wa Tanzania, mtu wa Uganda, mtu wa Rwanda, but it's ni ya hapa kwetu yani. Let's concentrate also with our people. Yeah, because watu wanakuja hapa wanalipa mamilioni wanaenda nazo. Hiyo ni pesa wa Kenya umetoka nayo. Na Mkenya unapata hata hana. Yeah, ni pesa tungekuwa tunachezea hapa Kenya kidogo, huyu angefanya hiyo angetoa shida mbili tatu. So that's what Genge Festival is all about. It's about elevating our own. Mm-hmm. Excuse me. Mm-hmm. Yeah. All right, but I just want you to talk to your fans. Wambie Frasha yupo bado. Yeah, maze ni aje jamaa mtu wenyu hapa Frasha kama K. Yeah, maze inetoje ini yako. Ni TNX. Yeah, ni aje jamaa mtu wenyu hapa Frasha and I'm hanging out on TNX. I'll see you keep it locked. Kama kawa we outside. All right, thank you so much for coming over. Tunasema asante tena sana. But then nimefurahi kukuona. You know, used to listen to your song. Hata kusema mimi ni mzee. Tumeachana na hiyo story. Lakini thank you so much for coming. Thank you. Maze mimi na nimefurahi tena sana. Nashukuru sana. Simefurahi, director, producer. Mabambika? We outside. Mkofiri. All right, thank you so much guys kwa kututazama. Tutasema asante tena sana. Hadi wakati mwingine. Langu jina ni Jitabi Suleiman. Find your gabu, mini Frasha. Siku wezi wezi kula tu. Apa kule kamdudu na koka kotu. Apa kule wejichunge kwa mtu.